Hata ninapokuambia kuna habari nimezipata kuwa Devi kafumaniwa na mke wa mtu. Kwa hiyo tusipokuwa makini, wanakijiji anaweza kututenga. Inabidi tukae mbali na Devi. Yaani inamaanisha kwamba tumtenge Devi. Mimi mbona nishamtenga kitambo tu. Ni sawa. Ndio maana nimekuja hapa. Nataka tupambane. Asiwe rafiki yetu kabisa, kwa sababu tukiendelea kumng'ang'ania wanakijiji wanaweza kututenga kwa sababu tabia zake sio nzuri. Kwa nini wanakijiji watutenge kwa sababu ya Devi? Wanakijiji wanaweza kututenga kwa sababu ya tabia ya Devi. Kwa inabidi tuwe makini sana. Kwa jinsi ninavyojiona, sio wanakijiji tu, hata wewe utakuja kunichukia endapo tu Devi atarudia ile kosa alilofanya kwangu. Mimi siwezi nikuchukia. Nataka tuungane kumpoteza Devi. Mimi nipo pamoja naye. Basi sawa, acha nimuoneshe Devi kwamba Kiwembe ni nani, na tena itabidi aniambie ni nani aliyemtoa kanga manyoya. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kabla ya kutafuta mtu, hatimaye nimepata mtu. Neli ashakuwa upande wangu, Helena naye atakuwa upande wangu. Devi rafiki yangu, tunagombana na Devi kisa mwanamke, lakini mimi ni mwanamke wangu, nigombane naye kisa Devi. Ititi fotati sasa. Pole sana Devi. Kiwembe haja kuumiza? Nimesikia umetembea na mke wa mtu, lakini mimi naamini huwezi fanya hivyo, na sidhani kama unaweza kufanya hivyo. Hivyo ndivyo binadamu walivyo, mke wangu. Unaweza kufanya kila kitu katika hii dunia, ukampa kila kitu, baadaye akakuhukumu vibaya sana. Mimi siwezi kufanya kitendo alichokisema Kiwembe. Siwezi kutembea na mke wa mtu mimi. Rafiki zangu wote wamenitenga. Wote wamenitenga. Nawe mke wangu nakutegemea katika maisha yangu. Mtu ninayekuamini kwamba hutaondoka mbali na mimi. Na umenikimbia. Unategemea ni nani atakayonifariji?
Unategemea ni nani? Hata hivyo mimi ndo nilikosea. Ningekueleza ukweli tangu mapema, haya yote yasingetokea. Mke wangu, naomba leo nikueleze ukweli wa maisha yangu. Na niahidi hautamwambia mtu yoyote wewe utakaponifahamu mimi. Mimi sikupenda kuwa hivi. Mimi ni sawa. अब तेरे लौटने की आस नहीं, इसलिए भी ये दिल उदास नहीं। तेरी यादों का जहर पी लिया, अब किसी दर्द से कोई खास नहीं। अब तेरे लौटने की Devi, nafahamu kila kitu kuhusu wewe na Samira. Mke wangu, jina la Samira ni jina ambalo hakuna anaolifahamu hapa. Wewe umemjuaje Samira? Najua kuwa wewe ni samaki, lakini mimi nakupenda hivyo hivyo, na pia naomba unisamehe kwa makosa niliyokufanyia, kuondoka nyumbani na kukuacha peke yako. Na pia nakuahidi nitarudi nyumbani na kufuata nguo zangu. Nitarudi kuja kuishi na wewe. Sitakuacha tena peke yako. Asante mke wangu. Nashukuru sana kwa kuelewa. Sikupenda kuwa hivi. Pia nisamehe sana, kwa sababu kila kitu kinachokukuta mimi nakijua, lakini sikuwahi kukwambia. Na umepitia mateso makali sana tangu umekuwa na mimi. Mimi sina uwezo wa kumpa mwanadamu mimba na akazaa mwanadamu. Kiumbe kinachokaa huwa ni samaki, kwa sababu mimi ni samaki. Naelewa mume wangu. Nikirudi kufuata nguo, tutakuja tuzungumze vizuri. Samehe sana. Pia utakaporudi utanisubiri hapa nyumbani. Acha nikazungumza na Kiwembe, nitafutie amani kwanza. Sitamani tuishi kwa chuki, kwa sababu sina nilichokifanya. Sawa mume wangu. Leo utanikuta nyumbani. Kaka Naili, mimi narudi kwa mume wangu.
Roho wangu unauma sana kumsaidia mtu ambaye leo anatekeleza maisha yangu, ambaye ameshindwa kujali hata hisia zangu mimi. Kaka Naili, kila mara ukiongea na mimi wewe unapenda kuongea mafumbo. Niweke wazi, ni kipi kinakusibu ili nijue namna gani ya kukusaidia. Nataka kuniambia hivi na maisha nini? Siku zote ninachokitaka utaki kunipatia. Sasa kwa wakati huu lazima nikipatie hata kwa nguvu tu. Ni kipi hicho? Niambie nikusaidie. Manake wewe ni ndugu yangu. Chako changu, changu chako. Nataka kujua nataka nini? Nataka kufanya mapenzi nawe. Kaka Naili, hivi umechanganyikiwa? Mimi na wewe ni ndugu. Wewe ni kaka, mimi ni dada. Sisi ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Huwezi kuongea ujinga mbele yangu. Na kamwe utakaa uone mwili wangu. Labda siku naenda kaburini. Melissa, lazima nione mwili wako kwa sababu katika kijiji hiki hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Haiwezekani wengine wanafaidi halafu mimi naangalia. Acha na mimi leo nionje utamu wako. Wewe siku zote ndio unamnyima Devu wangu furaha. Nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Naona sasa hivi ushaanza kuvuta ugoro, hadi ushaanza kutembea uchi hapa kijijini. Hivi Naili, hiyo tabia umeanza lini? Nesitoshe, hapa nyumbani kwangu waga wanakujaga sana ndugu zangu. Kwa hivyo ulipokuja uchi na ukamkuta Hamida hapa au ukamkuta mtoto yoyote, unatengeneza stori gani hapa kijijini? Wewe acha tu rafiki yangu, nashinda hata kuanzia, maana kitu ambacho nimekifanya hata dunia yenyewe inashangaa. Hivyo ndivyo jinsi binadamu walivyo. Unaweza ukamfanyia kila kitu kwenye hii dunia na bado akakufanyia unyama ambao alikuwa anakufanyia leo. Vipi Devi ambaye sio binadamu wa kawaida? Na kama mimi ningekuwa na roho ya kisasi ndani yangu, ningekuacha kufanyia ambacho alikuwa anakufanyia. Asante Samira. Umejuaje jina langu? Nakufahamu wewe na Devi vizuri sana. Hata hivyo tuachane nayo. Asante kwa msaada wako ulionifanyia leo. Sikujua kama una roho nzuri kiasi hicho.